Hata kwa shetani pale Freemason. Niliingia huko, nikavuja na nikaingia huko ndani. Kutaka kukutana, niliambiwa nakaaga hapo. Nitaka kuona shetani hiana hatia. Nilivuja, nikaingia huko ndani. Hakuna, yani niliona shetani, nilimuona. Sasa wewe nyama zote, toa nyama zote ubakishe tu macho. Watu 3 walikuja. Tulikuwa tumetoa. Kuko na gold mingi sana huko ndani. Viti ni gold, kikombe ni gold, kila kitu. Naona mzee anavijana niangalia na alikuwa gue gold. Sasa kila kitu huko ni gold. So tukitoa nje. Alafu nikaona kama mlango kingine, nikajua kama hizi ziko kwa hapa na ile iko sasa kwa ile mlango. Kama hii mzuri hivi ndio iko hapa na ile iko kwa ndani. Si lazima ikuwe mzuri sana. Kwa sababu pale ndio factory. Sasa mimi nikavuja kama mlango tukaingia. Kuingia huko ndani sasa kukatokea skeleton ngapi? 3. Toa hii nyama sasa, toa nyama yako yote, bakisha mfupa na macho ibaki. Sasa macho unaona inazunguka, inatembea vizuri. Sasa zikikuja hivi. Wacha nikuambie. Kama Usain Bolt angekuwa, twende tushindane. Ningemngojea pale. Namwambia welcome sasa. Ile bio kwa sababu miguu yangu ilikufa nguvu. Unajua tulifinyania pale. Na nilikuwa commander na ile Kenya mzima ilikuwa imeniogopa. Kumbe hakuna mtu ana dawa yake. Mpaka watu wa media wale walikuwa huko walicheka mpaka wakashindwa kuchukua picha. Because they never thought I can be able to run that way. Kwa sababu miguu yangu tulifinyana pale kwa mlango mpaka mabodyguard wa kunilida. Sasa ilibidi tutoke kwa sababu nilikuwa nimefinywa miguu, nilienda kama kaubwa mpaka pale Serena. Na you can imagine nikitembea hapo na kuna watchman alikuwa ametuambia huko hamtawezana nako. Tukamchapa kofi na tukamweka ndani ya gunia kwa sababu siku hiyo tulikuwa tunaweka watu ndani ya gunia. Watchman tunafuga, tunaweka gunia, tunatoboa tu macho pale ataona, alafu tuna hang kwa mtu. Unajua huyo mtu hakuna kitu anaweza fanya, atakaa tu hapo mpaka mumutoe. So watchman venye tulitolewa bio, watchman alianguka mahali tulikuwa tumevuka kwa gunia kalaruka peke yake akatoka. Alituchekelea. Venye tulitoka huku alituchekelea mpaka kila mtu mimi nilienda bio. Naona mlango ya Serena Hotel. Hapo ndio nilipata nguvu ya kuinuka. Na kutoka hapo nilienda bio mpaka Mukuru kwa Ruben ndio nilisimama. Kwa sababu nilikuwa naangalia nyuma naona hawa watu wamekuja. Nikiangalia pande hii bado wananifuata. Nikiangalia pande hii bado wananifuata. It was a good story. Horrible. Na tangu siku hiyo ndio nilipatia hawa watu heshima. Nikaondokea. Dini ya wenyewe wacha kuiingilia sana. Enda tu kwa Mungu wako, omba upigane kiroho. Vita dini haipiganagwi na nini? Na mwili. Ndio sasa nilikuja nikasoma Biblia nikaambiwa ya kwamba we are not, vita yetu si za nyama na mwili bali ni vita za kiroho. Na nilipoelewa hivyo ndio nilijua sasa kuna ulimwengu mwingine, ulimwengu wa kiroho na ulimwengu huu tuko nayo.